ucio akiuga atiriri muiretu uria wa bururi wa Israeli oiga unanauna nake muthamaki wa Suriata akiuga atiri ngithie ukinye kuo na nigutwarithia marua he muthamaki wa Israeli nake agikiuma kuu agithie akuite taranda 10 cia fedha ona sekeri cia thahabu 6,000 ona nguo cia magarurira 10 agitwarithia marua he muthamaki wa Israeli makumwira marua maya magukinyira ri atiriri ni Naamani ndungata yakwa ndakurekeria umuhonie magu make na ugikinya atiri ati hindi ria muthamaki wa Israeli athomire marua macio agitenguranga nguo ciake akiuga atiri kaide ngai uria uraganaga ona agaratuma guturwo muoyo ati nikio mundu uyu ekurekania hari nie ati honie mundu mangu no riri taecirie ndamuthaitha muone uria mundu uyu ekwenda kunjugita. Mtu mmoja tunaambua akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Ati laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Kwa kuwa huyu mfalme Naamani alikuwa na ukoma, alikuwa ni jemedari, alikuwa ni mtu mkubwa katika hata machoni pa bwana wake ni mfalme. Na alikuwa na ukoma, jambo ambalo hangejiondolea mwenyewe. Na sasa tunasikia kwamba huyu mfanyikazi wa bibi yake anaambia bibi ya Naamani kwamba ati laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria. Nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ugonjwa wake. Kama angekuwa na yule nabii angeponywa ugonjwa wake. Kwa hivyo kunaye yule angeweza kumponya huyu Naamani. Ati mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mkononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapo kuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Kwa hivyo huyu mfalme wa Shamu ametumana kwa mfalme wa Israeli, ametuma barua kule na kuambia mfalme wa Israeli ya kwamba nimekutumia Naamani mponye ukoma. Sababu mfalme wa Shamu amesikia kuna mtu kule ambaye anaweza kuponya ugonjwa huo wa ukoma. Na kwa hivyo Naamani ametumaniwa. Na tunaambiwa kwamba ikawa mfalme wa Israeli aliposoma waraka akairarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niwe na kuhuisha hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Mfalme wa Israeli anajua kwamba yeye mwenyewe haezi ponya ukoma. Ugonjwa wa ukoma ulikuwa ni ugonjwa ambao mtu akishikwa nayo lazima atengwe, atashikisha watu wengine ugonjwa huo. Na kwa hivyo alikuwa mfalme wa Israeli akaanza kuona hii kama anachokozwa. Wewe ni kama mtu anakutumia, anakuambia hebu ponya huyu mtu ugonjwa fulani, na wewe sio daktari. Sasa mfalme wa Israeli akaanza kuona hapa kuna jambo, labda mfalme wa Shamu anataka kuanza vita naye, sababu anamtumia mtu amponye. Alafu hapo 8 nasema, ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia ya kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako?
na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Bwana asifiwe. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ Elisha mũndũ wa Ngai aigua atĩ mũthamaki wa Isiraeli nĩ atembũrangĩte nguo ciake, akĩrekia mũndũ we mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ, ũgũtembũranga nguo ciaku nĩkĩ? Nĩarekwo oke haha harĩ niĩ rĩu, na nĩekũmenya atĩ gũkũ thĩinĩ wa Isiraeli nĩ kũrĩ mũnabii. Elisha akasema aachwe aje. Elisha mtu wa Mungu aliposikia, akasikia mfalme amepasua nguo zake. Anamtumia mtu kwa mfalme akisema, mbona umerarua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. 9 inatuambia, basi Naaman akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Tusome 9. Tondũ ũcio Naamani agĩthiĩ na mbarathi ciake ona ngari ciake, akĩrũgama mũromo-inĩ wa nyũmba ya Elisha. Nake Elisha akimweka. Bwana asifiwe. Basi Naaman akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Kumbuka kwamba huyu Naaman tunaambiwa ni jemedari wa jeshi la mfalme. Naaman mwenyewe ni mgonjwa ukoma, lakini kazi yake anaifanya na anafanikiwa hata katika kazi yake. Kama ni vita, alikuwa anashinda vita. Machoni kwa bwana wake, yani machoni pa mfalme wake Naaman, yeye alikuwa ni mtu mkubwa. Naye Naaman, sababu ni mgonjwa ukoma, mfalme anatumana kwa mfalme mwingine. Barua inatumwa kwa mfalme mwingine ya kwamba Naaman anakuja mponye ugonjwa wa ukoma. Sasa Naaman yuko juu ya farasi wake, ndio huyo anakuja mpaka nyumbani mwa Elisha ili apate kuponywa ugonjwa huu aliyekuwa naye. Kwa hivyo amekuja kwake. Naaman alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni muhimu sana kwa nchi yake. Ni mtu ambaye alikuwa ni jemedari, ni mkubwa. Kwa hivyo atakuja kwake, alikuja akijua kwamba mambo imetayarishwa. Hata sio yeye akuje aongee na kusema hivi ama hivi. Njia yake imeshatayarishwa, sababu mfalme wake ametuma barua fulani, anakuja mponyeni. Na ndio huyo amefika akiwa juu ya farasi wake, akiwa na ukubwa wake, ili aponywe na ugonjwa huu ambao ulikuwa ako nao. Hebu tusome. Nake Elisha akimũrekeria mũndũ akamwĩra atĩrĩ, "Ũgethambe Jorodani mĩthemba mũgwanja, naguo mwĩrĩ waku nĩ ũgũgũcokerera na nĩ ũgũthera." No rĩrĩ, Naamani akĩrakara, agĩĩtiĩra akiugaga ũũ atĩrĩrĩ, "Niĩ ngwĩcirĩtie atĩ ti-itherũ nĩ kuma oke harĩ niĩ, akaire rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai wake arũngie oro ũguo, acoke athũngũthie guoko gwake igũrũ rĩa handũ harĩa harwaru, ahonie mangũ." Bwana asifiwe. Naaman na ukubwa wake amekuja mlangoni mwa Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe. Yaani Elisha hakutoka nje kukutana na Naaman. Huyu ambaye alikuwa ni mkubwa, amri jeshi mkuu wa nchi yake, ambaye hata kutumanwa kwake hakutumaniwa Elisha direct, ilikuwa ni through mfalme. Ni mtu ako na connections. Bwana asifiwe. Milango ilikuwa ishafunguliwa, anakuja. Kwa hivyo ameingia mpaka pale akiwa juu wa farasi wake. Elisha akampelekea mjumbe akisema, "Enda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama wa mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi." Enda ukaoge mara 7 kwa mto Yordani. Bwana asifiwe. Hakuambiwa jambo lingine, aliambiwa enda ukaoge mara 7 kwa mto Yordani. Ukoma utakuondokea, ngozi yako itakuwa safi tena. Kumbuka ugonjwa alikuwa nayo ni ugonjwa ambayo hakuweza kujiponya hapo mbeleni. Ni ugonjwa alikuwa shazoea kuishi nayo. Hata anafanya kazi akiwa bado ni mgonjwa. Bwana asifiwe.
alikuwa na ukoma, alikuwa ni mkubwa ndio jemedari, lakini alikuwa na ukoma, na hiyo jambo hakuweza kujiondolea mwenyewe. Ni jambo imemsumbua, hata na ujemedari wake na ukubwa wake na kujuana kwa mfalme na kuwa hata kwamba yeye ndio yuko labda favored zaidi mbele ya macho ya mfalme, hakuweza kujiondolea ukoma. Hii jambo ilikuwa juu yake, ni jambo hangejiondolea. Sasa ameenda mpaka kwa Elisha naye amemtumia mtu, enda uoge mara 7 kwa mto Yordani, mwili wako itakurudia nawe utakuwa safi. Lakini Naaman akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Bwana asifiwe. Amen. Alipoambiwa akaoge, akakasirika. Bwana asifiwe. Amen. Na ukubwa wake na akaondoka. Bwana asifiwe. Amen. Aliona hii madharau. Mimi nimekuja na farasi, jamaa hata atoki nje kwanza kuniomba, amenitumania. Bwana asifiwe. Amen. Ndugu na dada, Bwana apewe sifa. Kile aliambiwa afanye ni jambo rahisi. Enda ukaoge mara 7, ngozi yako itakuwa safi. Mara 7, hiyo jambo umeshindwa kujiondolea itakuondokea. Hiyo jambo umeishi nayo itakwisha. Jambo ni rahisi, enda uoge. Akaondoka. Aizienda. Bwana asifiwe. Mimi nilifikiria atatoka nje aniombee, aitane na jina ya Bwana Mungu, aniekelee labda hata mkono, afanye hivi na hivi ili nipate kupona, lakini hakutoka nje kufanya vile. Bwana apewe sifa. Amen. Ati je, Abana na Fapari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Hebu soma mtu. Ithe Joyce itosia Dameski, Abana na Faripari tijaga gukira mai mothe ma Israeli. Githe ndingigithamba kuothere agikigaruruka agithia amurekete. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama ni kuoga, ningeoga kwa zile mito zingine nzuri kushinda hii. Bwana asifiwe. Hata kule nimetoka ningeongea huko, sio lazima nikuje hii njia yote. Bwana asifiwe. Na akawa wa kupinduka na kuondoka. Bwana asifiwe. Sababu ile njia amepewa ni rahisi, sio njia ngumu. Bwana asifiwe. Na ndivyo vile tulivyo hata nasi katika safari hii. Majibu ya mambo mengi ambayo imetusumbua maishani, Bwana utupatie jibu. Na utupatie jambo rahisi sana. Lakini kwa kiburi yetu tunaona hii ni haifai, ni mtoto. Bwana asifiwe. Ni ukuzi. Na ndio unaona wengi hata ukataa na wameletewa jibu na Mungu, shika ndio hii jibu yako. Ndio hii funguo. Ndio hii mlango, pitia hapa yote ikutoke. Bwana asifiwe. Lakini tunakuwa na kiburi ndani yetu, hatutaki kufuata hiyo njia rahisi ametupatia. Bwana asifiwe. Kuliita jina la Yesu, mambo ile anatupatia nira yake ni rahisi sana, lakini hatuoni ni kama hiyo njia inafaa. Hata wengi wametukana mambo ya Mungu na kuita upuzi, ni mtoto, sababu ni jambo rahisi sana. Yeye ameambiwa enda uoge mara 7, labda anajiangalia na kuona na ukubwa wake juu ya farasi yake na labda hata na mavazi yake, aende aanze kuingia pale kwa roho, watu wakimwangalia. Hata ukiona mtu amepaka labda anapeleka Prado yake ama Land Rover amesimamisha pale, ashuke aingie kwa mtu aanze kuoga, mtaanza kushindwa nini mbaya na yeye. Bwana asifiwe. Hata mtu amekuja labda aende uoge, aende aingie pale na watu wanapita wanaona jamaa mzima ameshuka kwa gari yake ameanza kuingia kwa maji, labda anaona hiyo ni kitu sio, ni upuzi. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona mara mingi tunadanganywa na yale mambo yanatuzingira na ulimwengu na wale wanatunenea.
tunakosa kuona ukweli Mungu ametuwekea mbele yetu. Vifungo ambavyo tumefungwa, kufunguliwa nyororo ni rahisi sana na Mwenyezi Mungu. Sasa Naaman yuko karibu na uponyaji wake, lakini anadharau kile anaambiwa afanye. Bwana asifiwe. It is too simple. Ni rahisi sana mpaka unaidharau. Bwana asifiwe. Na hata nasi pia, mambo gapi tumeshindwa kujiondolea katika maisha yetu? Ni ngapi tumeshindwa hata ujaribu, umepiga hesabu yako umefika mpaka mwisho, umefanya hata hesabu ya mwingine na hesabu haingiani. Umejaribu haiwezekani. Bwana asifiwe. Na Bwana anakupatia jibu. Ukisikia ya Mungu unaona hiyo ni upuzi. Wacha niendelee kujaribu tena. Bwana asifiwe. Naaman alikuwa anaondoka, labda aende akajaribu kwingine aone kama atapata kusaidiwa. Na hakuna mwingine angemponya huo ukoma. Bwana asifiwe. Ugonjwa huo ungebaki naye na kiburi yake na uzito wake, angebaki na hiyo ugonjwa kule kote anaenda. Bwana asifiwe. We think mara mingi ya kwamba jibu lazima iwe kitu kingine kubwa, nikiambiwa nifanye hiyo, hapo ndio majibu, hapo ndio nitapokea uponyaji. Bwana asifiwe. Tuna dharau ya Mungu ambao ni rahisi. Na ndio unaona yule mwovu ujaribu kuondolea watu kuamini Mungu, anakufanya uone ni kama ni upuzi. Bwana asifiwe. Na ukiona ni upuzi unakosa kuifanya. Bwana pewe sifa. Tunaambiwa kwamba the fear of God is the beginning of knowledge. Na wengi wetu tumefika mahali ni kama hatuogopi Mungu, na pale tunakosa kuwa na hiyo knowledge. Bwana pewe sifa. Na neno lazidi kusema kwamba my people perish for lack of knowledge. Na wakati hatuna hiyo knowledge tunakuwa wakupotea. Bwana pewe sifa. Wengi wamekuwa kupotea sababu they don't fear God. Hawana hiyo knowledge ndani yao. Na kwa hiyo wanapotea katika mambo mengi. Kuna kitu Naaman hajui. Bwana asifiwe. Anaambiwa enda uoge. Kuna kitu hajui, kama atatii atende vile. Bwana asifiwe. Sababu kile ameshikilia hawezi kujiondolea. If only he listens na kutii vile anaambiwa. Sababu hajui hekima gani inamnenea. Hajui hekima gani inajaribu kudeal na situation yake. Yeye kuna hekima ile anajua inafaa kuwa hivi. Kama si hivi haitafanya kazi. Ndugu na dada, hatuwezi elewa Mungu. Hatuwezi elewa njia zake. Mambo ile imekukumba ni ngumu kiasi kwamba hesabu yako haileti suluhu. Lakini ile Mungu atakwambia it's the solution. Bwana asifiwe. If only utamsikia na utende vile amekwambia. Bwana asifiwe. Naaman hakuna vingine angetoa hii ugonjwa, lakini sasa amekataa kusikia mawaidha ile anapewa. Enda ukaoge 7 times, jichovye mara 7 pale Yordani, na huu koma utakuondokea. Bwana asifiwe. Sasa anapigana na hiyo hekima. Bwana asifiwe. Akiwe hiyo hekima inakaa upuzi, haifai. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona kwamba wengi tunakosa kuwa hata tuko na imani ndani ya Mungu. Dunia inafanya tuone ni kama kutuamini Mungu ndio inafaa. Tuache kama waleo wengi wanasema wanasayansi wanasema watu wameondokea kutoka kumamini Mungu na yale Mungu anaweza tenda. Bwana asifiwe. Kumbuka kwamba tunaambiwa katika neno ya kwamba hawezi kumpendeza Mungu kama hauna imani. Bwana asifiwe. Lakini ukisikia yule mwovu amedanganya wengi kiasi kwamba hawana imani katika mambo ya Mungu. Naaman anaambiwa enda uoge, anasikia hiyo maneno, hana imani na hiyo maneno. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio funguo, hiyo ndio jibu ya yale mambo imekuwa ikimkumba maisha yake yote na mtu asimuondolee. Bwana asifiwe. Hana imani na hiyo maneno anapewa. Go wash 7 times in the Jordan na utapona. Anaangalia naona hapana, hii haiwezi fanya kazi. Bwana pewe sifa. Na ndio unaona tumefungia mambo mengi kwa kutoamini yale rahisi sana Mungu anatupatia. Bwana asifiwe. Sababu sisi tunataka kuona hesabu ngumu
Na hapo ndio tutajua hapa kweli Mungu amefanya kazi. Lakini ukipewa jambo rahisi, hiyo haifai. Bwana asifiwe. Tunachukulia mambo ya Mungu ni ujinga. Na ndio unasikia neno ikisema njia za roho huonekana kama foolishness machoni pa wanadamu. Lakini hiyo inaonekana kama ni ujinga, ina hekima zaidi ya hekima ya wanadamu. Bwana asifiwe. Huyo ameambiwa enda uoge, anateta. Je, Abana na Papari, mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi. Akageuka, akaondoka kwa hasira. Bwana asifiwe. Hii haitafanya kazi. Hapa nimeletwa mahali gani? Bwana asifiwe. Kuna wengine hata udharau nyumba ya Mungu kuingia na kuangalia vile kumekaa na kuona hai hapa hakuna usaidizi. Na mtu anapiga kona anaenda zake. Bwana asifiwe. Na ujui hiyo imekusumbua miaka hiyo yote. Uko hapa kwa mlango hiyo jambo liishe. Bwana asifiwe. Kitu tu inakwambia sijui kitu ni gani. Unaachana na hiyo jibu yako. Unatupa jambo ambalo umekuwa ukingoja miaka mingi. Sababu ya kuangalia na macho, kupima na macho. Haleluya. Kuhodia. Atunapima na macho. Hii haikai. Bwana asifiwe. Ungekuwa wakati Mungu anaumba dunia, ungeona vile kungekuwa. Kuna vile ungeangalia useme ninaona itakuwa dunia itaform. Hata ungekuwa pale, bado ungesema haikai ni kama kutakuwa na kitu. Ungeangalia dunia vile tulihubiriwa last Sunday. In the beginning, God created the heavens and the earth. The earth was without form and void. Darkness covered the face of the deep. Ungekuwa wakati huu haungeona kama kuna kitu itatokea pale. Lakini Mungu akatoa jambo. Bwana asifiwe. Kile nasema ni kwamba ndugu na dada, hatujui hesabu ya Mwenyezi Mungu. Hatujui hekima yake. Hatujui akili yake. Akisema jambo, fuata. Bwana asifiwe. Wacha kujaribu kupiga hesabu itafanyika vipi? Itatokea wapi? Bwana asifiwe. Tenda vile unaambiwa. Kuna jamaa tulikuwa naye university wakati mmoja. Na kwa first year mambo mengi ilikuwa imemkumba. Alikuwa haoni, macho yake haioni vizuri. Hata zile miwani anavaa, anasema ati daktari alimwambia hiyo amevaa sasa ndio imefika mwisho. Zaidi ya hiyo sasa hawezi kuona tena. Again, sasa hata akiwa darasani hawezi ona kile inaandikwa pale mbele. Again, hakuwa hata na pesa karo ya kulipa shule. Na alipoandika hata kutafuta loan hakupatiwa loan. Sasa ikawa hata hawezi, ni kama masomo yake inaenda kukatizwa. Usiku hata hawezi tembea sababu kukiwa na giza kidogo sasa hataona kabisa. Sasa alipo utembea, akiona mtu anakuja anaanza kutembea karibu na wewe. Sababu haoni mbele. Bwana asifiwe. Na wakati hata nilikuwa kanenea hata Pastor Joyce akasema sumwambie aje kanisani. Jamaa huyo akaingia kanisani na akawa hata wakuombewa kanisani. Hakukataa kuja, akaombewa. Na baada ya hayo mambo yake ilifunguka. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ilifunguka kiasi kwamba hata wakati wa graduation nakumbuka nikiambia Pastor Joyce nimemuona mahali hapa sababu alikuwa hata kwa graduation. Aligraduate. Bwana asifiwe. Na wakati mmoja hata tukakutana naye town. Jamaa kuna bibi na kuna watoto na kuna nyumba mahali. Sipili wai. Bwana asifiwe. Hata nikaambia Pastor Joyce tulikutana na ule kijana. Hata Pastor Joyce anauliza anakumbuka vile Mungu alimtendea. Bwana apewe sifa. Amen. Na jambo ilikuwa imemsumbua kiasi kwamba hata usiku alikuwa uketi. Nasikia sasa wanafunzi wengine wakinena wakisema vile ati amekaa usiku mzima halali, amekaa tu kwa giza ameangalia mbele, hajui atafanya nini. Bwana asifiwe. Amen. Na Bwana akamtendea. Amen. Njoo uombe. Jambo rahisi, sio tuende tutafute lawyer, tutafute ule. Twende uombe. Jambo rahisi akatii. Amen. Na akaenda na akaombea, kutoka hapo maisha yake ikafunguka. Amen. Na hata nilipokutana naye sioni akiwa kipofu sababu ndio amevaa miwani but vile alikuwa anaambiwa daktari haikwenda hivyo tena kwa kipofu. Bwana asifiwe. Amen. Na nilifurahi kumuona. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu hutenda. Mambo yametusumbua, hatuwezi kujiondolea, yeye hutuondolea. Bwana asifiwe. Lakini
ile method anatumia ni rahisi. Na huwa rahisi kiwango kwamba sisi kama wanadamu tunaidharau. Bwana asifiwe. Anaambia mitume, mle mwili wangu na mnywe damu yangu. Wale wa kupima wanaangalia kama 60, ya tuwezi. Na wakamwacha Yesu wakaenda zao. Bwana asifiwe. Jambo rahisi. Vile tunakunywa damu na kula mwili wake, hiyo sio jambo ngumu hata kidogo. Do this in memory of me. Mnikumbuke hivi. Bwana asifiwe. Na sisi tumekuwa wakula na kunywa mara nyingi. Bwana asifiwe. Jambo rahisi, lakini kuna wale walidharau na wakaacha Yesu sababu yake. Bwana asifiwe. Amen. Kule mwili wake na kunywa damu yake, hiyo ni ngumu na wakaachana nayo. Bwana asifiwe. Wale walibaki waliendelea na wametuhubiria hiyo injili. Na siku ya leo tumeokoka kupitia hiyo injili. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, tusidharau njia za Mwenyezi Mungu. Na njia za Mungu tukumbuke ni rahisi. Jambo hata kama imekusumbua miaka ngapi, kuiondoa kwa Mungu ni rahisi. Bwana asifiwe. Amen. Huyu jamaa Naaman anadharau. Na kumbuka hata akidharau na akienda hajajiondolea ukoma. Bwana asifiwe. Hata wakati anaondoka si ati ugonjwa imeondoka. Bwana asifiwe. Hata akiwa na hiyo kiburi si ati ameponywa. Ana kiburi na bado ako na ugonjwa. Bwana asifiwe. Uko na kiburi na bado wewe ni mgonjwa. Unakataa na bado unakataa. Bwana asifiwe. Hata mfanyikazi wake alikuwa ni mwerevu, ile swali alimuuliza baadaye. Bwana asifiwe. Hapo 13, hebu soma. Nacio ndungata ciake ikimuthengerera ikimwariria ikimwira atiri, baba eure korwo munabii ucio ni kwira akwirire wike undu munene ri ndungiwikite githe ndukuwika makiria riu uwiki au akwirite withambe utheri. Bwana asifiwe. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikwambia kutenda jambo kubwa, si ungalitenda? Je, si zaidi basi alikwambia jioshe uwe safi? Bwana asifiwe. Kama ungeamua ufanye jambo kubwa ungefanya. Na hii si hata ni zaidi, yani hii bora zaidi, umeamua tu jioshe. Ikiwa ile kubwa utafanya, je hii rahisi? Si zaidi ujioshe uwe safi? Bwana asifiwe. Na ndio hivyo watumishi wake wanamwambia. Bwana asifiwe. Majibu yetu Mungu ako nayo. Mambo tumekuwa tunaona ni mazito maishani mwetu, Mungu ako nayo. Bwana asifiwe. Hakuna jambo Mungu haezi kutenda. Shida yetu ni kwamba sisi tunataka kuuliza aje, itafanyika aje, atatumia njia gani kufanya hivyo. Mimi kwa macho yangu milango yote imefungwa. Ni atafungua gani na yote imefungwa? Bwana asifiwe. Nimeshasikia hata wengine wakitoa ushuhuda wakiwa katika nyumba ya Mungu ya yale mambo Mungu amewatendea. Mwingine akisema hata sijui nilipona lini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata hatuelewi miili yetu ikipona. Bwana apewe sifa. Na bado tunataka kuambia Mungu vile anafaa kuja. Bwana asifiwe. Asipokuja na ile njia unakasirika. Nilikuwa na ngoja akuje na ile mlango. Hakuja na hiyo mlango, unatupa mikono. Bwana asifiwe. Hebu tuondoe kiburi. Tushuke kwa hizo farasi. Tuondoe ukubwa wetu. Ile majina tumeita ni watu wametuita. Kwa sababu watu wanakuita jemedari, boss, mkubwa, mzee, fulani. Shuka kwa hiyo farasi. Vua hivyo viatu. Nyenyekea usimame mbele ya macho ya Mungu. Sababu jibu yako sio wewe utajibu, sio wewe utajifanyia. Bwana asifiwe. Akikuachia ujifanyie, hakuna jambo utajifanyia. Utaishi tu ukiharibu makaratasi. Hesabu unamaliza unatupa hii karatasi, unaanza nyingine, unanunua kalamu nyingine, tena unaendelea na hesabu. Na hesabu haiishi. Bwana asifiwe. Jibu yake Mungu ni rahisi. Kwa hivyo hebu tunyenyekee machoni pa Mungu. Atende kama ilivyo mapenzi yake. Wana wa Israeli walipokuwa wamefika pale Red Sea, wanakimbizwa na Farao. Hawajui wafanye nini. Hapa ni bahari iko mbele yao. Nyuma ni Farao amekuja na askari wake ili waangamize. Bwana asifiwe. Hawajui wafanye nini, lakini wako mkononi mwa Mungu. Bwana asifiwe.
Ikionekana ni kama hakuna jambo linaweza fanyika, Mungu anafungua njia baharini. Bwana asifiwe. Jambo ambalo hakuna mmoja wao alifikiria inaweza fanyika. Wao walijua tumemaliziwa hapa, lakini anafungua njia baharini. Bwana asifiwe. Huyo Mungu ndio yuko pamoja nasi siku ya leo. Ikiwa anaweza fungua bahari njia, ni nini maishani mwako atashindwa nayo? Bwana asifiwe. Ni nini hawezi tenda ndani ya maisha yako kama utamwacha atende? Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacheni viburi vyetu viache kuzuia baraka za Mungu ndani ya maisha yetu. Mara mingi tunanenewa hapa na kupatiwa majibu rahisi sana. Enda kanyagisha miguu kwako, fikisha baraka kwako, pokea baraka ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini tukiyasikia ni rahisi sana. Wewe ukiangalia uzito ile umekuwa nayo, hauoni kama hii inaweza kuwa ndio jibu yako. Bwana asifiwe. Hatuambii tufanye makubwa, hatuambii tutende mambo mazito. Anatuambia mambo rahisi sana ambayo hata mtoto mdogo akisikia atatii na atatenda. Lakini sisi na ukubwa wetu na akili zetu na kujua kwetu tunakosa kutenda. Bwana asifiwe. Na tunakosa kuona baraka zake. Sasa Naaman ameambiwa na watumishi wake, kama yule nabii angelikwambia kutenda jambo kubwa usingalitenda, je, si zaidi basi alikuwa akikwambia jioshe uwe safi? Hebu soma 14. Ndio agĩgĩikũrũka agĩtobokia metobokia mũgwanja Jorodani, o ta ũguo mũndũ ũcio wa Ngai oigĩte, naguo mwĩrĩ wake ũkĩmũcokerera ũkĩhana o ta wa mwĩrĩ wa kaana kanini agĩgĩthera. Alipoambiwa hivyo na mtumishi wake, sasa kumbuka hivyo kwa ni kurudi anarudi. Hiyo kazi hiyo imeisha. Bwana asifiwe. Ni kurudi anarudi, watumishi wake wanamwambia, fanya vile umeambiwa. Hiyo umeambiwa ni rahisi sana. Kama ungeambiwa kubwa ungefanya, tenda hiyo rahisi. Akasikiza watumishi wake. Alafu tunaambiwa hapo, ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawa sawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akaingia first time, akaingia tena mara ya pili, ya 3, 4, 5, mara ya 7 akiangalia ngozi yake imekuwa kama ya mtoto. Bwana asifiwe. Jambo rahisi. Bwana asifiwe. Sio kusema Yordani ndio ya kuponya, hata mtu mwingine angeingia kwa hiyo maji ya Yordani haitamponya ukoni. Bwana asifiwe. But hii atapona sababu ni Mungu amenena kwa mtumishi wake. Bwana asifiwe. Neno lile amenenewa nayo ni kupitia mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Na mtumishi wa Mungu, kumbuka, alisema wacha aje ndiye ajue. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu alikuwa tayari kujionyesha mahali pale. Bwana asifiwe. Sio kwamba maji ya Yordani ndiyo inaponya, watu wakati tikiti za ndege kwenda kuoga Yordani uko na homa. Bwana asifiwe. Ni neno la Mungu liliponya. Sio maji ya Yordani iliponya. Tutii vile aliambiwa fanya. Kuingia kwa hiyo maji, nguvu ya Mungu inamponya. Tusikosee na kusema ni maji ilimponya ya Yordani. Bwana asifiwe. Maji haina nguvu kama Mungu hajanena. Bwana asifiwe. Mungu akinena ndio hiyo maji inakuwa ni gate, inafunguka unapita. Ama inakuwa ni dawa ya kukuosha unapona. Bwana apewe sifa. Ni wakati Mungu amenena. Kwa hivyo ni nini Mungu amenena? Bwana asifiwe. Na hiyo ndio tunafaa kushikilia. Kile ametunenea ndio kunadai. Bwana apewe sifa. Hata akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani sawa sawa na neno lake yule mtumishi wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Hebu soma 15. Nake akĩhũndũka agĩcoka he mũndũ ũcio wa Ngai we mwene, ona gĩkundi gĩake gĩothe, akĩrũgama mbere yake akiuga ũũ, itherũ rĩu nĩngũmenya atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ gũkũ thĩ guothe tiga o gũkũ Isiraeli. Na tondũ ũcio ndagũthaitha gwĩtĩkĩra atĩ niĩ ndungata yaku ngũhe ndũĩ. Nowe akiuga atĩrĩ, Bwana asifiwe. Ngoja hapo kwanza. Mungu mmoja na ukolegana niki. Bwana asifiwe. Kemenyi, wewe ndio unajua zaidi. Umeambiwa husikii. Sasa umefanya keke na yeye ndio makwena Ngai. Na hiyo saa ulikuwa na maringo ilikuwa ni ya nini? Jambo ambalo haugejiondolea ni maringo ni ya nini?
Bwana asifiwe. Na kuna yule labda hatapokea anasema mimi nilikuwa natarajia mkono. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Akamrudia yule mtu wa Mungu. Kwa hivyo alipopona hata akaona aibu angeenda nyumbani. Hivyo alikuwa ameenda, alipopona akaona akaanza kurudi kule ametoka. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka kwa mtumwa wako. Bwana asifiwe. Sasa amekuja anataka kubariki Elisha. Bwana asifiwe. Nimeona hakika hakuna Mungu mahali popote duniani isipokuwa hapa Israeli. Bwana asifiwe. Kwa nini? Ametolewa. Kumbuka alidharau Jordani. Akasema kuna zingine bora zaidi. Bwana asifiwe. Wao kunazo zingine bora zaidi kuliko Yordani. Bwana asifiwe. Na nimeshasikia hata wengine wakidharau hii nyumba ya Mungu, wanaangalia wanaona kuna zingine kubwa zaidi mahali. Ni kweli? Bwana asifiwe. Ni kubwa na ni bora. Lakini ni wapi Mungu amenena? Amen. Sababu hapo ndio utapona. Bwana asifiwe. Ni wapi Mungu anatenda? Sababu hapo ndio utaponea. Bwana asifiwe. Sababu sio garanti nyumba ndio inaponya. Sio nyumba ya mawe kama hii ndio inaponya. Bwana asifiwe. Ni Mungu vile amenena. Bwana asifiwe. Akinena utaponea mahali popote. Bwana asifiwe. Na utamuona mahali popote ulipo. Kwa hivyo nikusikize vile neno lake linasema. Sasa amekuja anasema anataka apokee baraka kutoka mkononi mwake. Hebu soma 16. Nowe akiuga atiri, otauletia faturaga muoyo we uria nie nduga mbere yake ri, ndire kindu ingiamukira. Nake Naamani akimuringiriria muno owe no akirega. Lakini akasema kama Bwana aishivyo ambaye nimesimama mbele yake sipokee kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Naamani akasema kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udongo wa bagala wawili. Kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila kwa Mungu. Bwana asifiwe. Anajaribu kumshurutisha, basi pokea. Bwana apewe sifa. Lakini Elisha akakataa kupokea jambo lolote kutoka kwa mkono wake Naamani. Bwana asifiwe. Huyo alifika na maringo na akaona kweli Mungu anatenda. Kumbuka hata tukijiinua Mungu ana njia ya kutushusha. Bwana asifiwe. Na Mungu tena ana njia ya kutuinua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hebu tumtegemee yeye kwa yote. Kama ni kutuinua atuinue. Bwana asifiwe. Na viburi vyetu tuzipeleke chini. Zitatuzuia kumuona Mungu. Bwana apewe sifa. Usijione wewe na vile mwingine useme mimi. Hata mara mingi nikisikia watu wakinena, nisikie mtu akizungumza kuhusu yeye na vile amependa na vile apendi na vile anataka na vile hataki. Muangalia anasema wewe kumbuka Naamani alishuka kwa hiyo farasi. Na aliingia kwa hiyo maji. Mtu huyo unaondokea, wewe sema wewe ni kweli wewe kama wote kwa kana rekea ndo makoka nini na ule wewe ndio na doedete. Bwana asifiwe. Lakini kumbuka Naamani alishuka na mpaka alipoingia kwa maji ukoma haikutoka. Bwana asifiwe. Mpaka alipotii. Tusiache Mungu atushushe na njia kama hiyo. Bwana asifiwe. Tumtiini kila wakati anatunenea. Yeye ndiye ana majibu. Yeye ndiye uondoa. Milango hata iwe ni ya chuma imekuzuia miaka ngapi, ile siku atakuondolea atakuondolea. Amen. Bwana asifiwe. Kuna yule hata alikuwa amekaa karibu na maji akisema wakati wote nikienda kuingia kwa hiyo maji watu wengine wanakuja mbele yangu. Yesu anamuuliza unataka kupona? Bwana asifiwe. Na akawa kupona. Bwana apewe sifa. Akija ni mara moja. Usiseme babu zetu nini, akija Yesu ni mara moja. Bwana asifiwe. Na hata kuambia hakuna mtu Yesu kuja kwake na kumwambia ai yako ni ngumu. Hapo wewe ugame wacha ni dini ya mama fulani sababu yake ni kahoma kadogo tu. Bwana asifiwe. Hii yako ni hakuna ya ngumu mbele ya Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo
usione maisha yako ndio magumu kuliko ya yule mwingine. Mimi yangu ndio imeshinda ya wale wengine. Hakuna ngumu kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kila hesabu kwake yeye mjibu mara moja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akakataa kuchukua dhahabu. Hebu sasa tumalize. Norere. Okay, nake Naamani akiuga atĩrĩ, kũngĩkorwo ti ũguo rĩ, ndagũthaitha ũreke niĩ ndungata yaku heo tĩĩri mĩrigo ĩĩrĩ ya nyũngũ. Nĩ ũndũ rĩ, niĩ ndungata yaku gwata rĩu ndikarutĩra ngai ingĩ ihaki rĩa njino, kana igongona rĩa mũthemba ona ũrĩkũ, tiga o Jehova. No rĩrĩ, Jehova aronjohera niĩ ndungata yaku ũndũ ũyũ, atĩ rĩrĩa mũnene wakwa egũtonya nyũmba ya Rimoni, ainamĩrĩre ahoere kuo etiranĩtie na guoko gwakwa, na niĩ ngainamĩrĩra o kũu nyũmba ĩyo ya Rimoni rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kũinamĩrĩra kũu nyũmba ĩyo ya Rimoni, Jehova aronjohera ũndũ ũcio niĩ ndungata yaku. Nake Elisha agĩkĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ na ũhoro, tondũ ũcio agĩkiuma harĩ we agĩthiĩ gatĩna karaya. No rĩrĩ, Gehazi ndungata ya Elisha mũndũ ũcio wa Ngai akĩĩra ũũ atĩrĩrĩ, mwathi wakwa nĩarekera Naamani ũcio Mũsuriata, kuona atĩ nĩarega kwamũkĩra indo iria arehire. No rĩrĩ, niĩ rĩ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, nĩngũmuma thutha ndengerete ngamwĩgwate kĩĩrũ. Tondũ ũcio Gehazi agĩkĩrũmĩrĩra Naamani. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Naamani onire mũndũ atengerete amũkinyĩre, agĩkiuma ngari-inĩ yake akamũtũnge, akĩmũũria atĩrĩ, no kũhoro? Nake akiuga atĩrĩ, ĩĩ nĩ kũhoro, nĩ mwathi wakwa wandekia oiga atĩrĩ, harĩ anake erĩ a thiritũ ya ariũ a anabii mangora oro rĩu, moimĩte bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Efiraimu. Ndagũthaitha ũmahe taranda ĩmwe ya betha, ona nguo cia magarũrĩra merĩ. Nake Naamani agĩkiuga atĩrĩ, ĩtĩkĩra kuoya taranda igĩrĩ. Akĩmũringĩrĩria agĩkĩra taranda igĩrĩ cia betha mĩhuko-inĩ ĩĩrĩ. Agĩcioya agĩciigĩrĩra ndungata ciake igĩrĩ, hamwe na nguo cia magarũrĩra merĩ, nacio igĩthiĩ mbere ya Gehazi icikuĩte. Na rĩrĩ, akinya kĩrĩma-inĩ rĩ, agĩciruta moko-inĩ macio, agĩciiga nyũmba, agĩcihitha kuo, agĩkĩreka andũ acio mathiĩ, nao magĩthiĩra. No rĩrĩ, we mwene agĩthiĩ agĩtonya nyũmba, akĩrũgama mbere ya mwathi wake. Nake Elisha akĩmũũria atĩrĩ, uma kũ Gehazi? Nake akiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ndirĩ kũndũ ngũthiĩte. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akakataa kuchukua mali yote ile ilikuwa inapatiwa na Naamani. Tunaambiwa lakini Gehazi mtumishi wa Elisha, nitaanzia hapo 20. Mtumishi wa Elisha, mtu wa Mungu, akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshami asipokee mkononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata Naamani, naye Naamani alipomuona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, akashuka garini akamlaki, akasema, je, ni amani? Akasema, amani. Bwana wangu amenituma kusema, tazama sasa hivi wamenijia kutoka milima wa Efraimu vijana wawili na wana wa manabii. Uwape naomba talanta ya fedha na mavazi mawili. Naamani akasema, uwe radhi ukatwae talanta mbili. Akamshurutisha, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani akavitoa mkononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu kuondoka nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia, akasimama mbele ya bwana wake Elisha, akamwambia bwana wake Elisha akamwambia, watoka wapi? Gehazi akanena, mtumwa wako hakuenda mahali. Bwana asifiwe. Gehazi akakimbiza Naamani, akaona Elisha amewacha mali iende, na kama vile Mungu aishivyo, mimi nitamfuata nipokee kitu kutoka kwake. Bwana asifiwe. Yeye aliona mali inaenda. Bwana asifiwe. Naye akaona wacha akimbilie hiyo mali
Yule huyu labda Elisha yeye si mwerevu, ameacha mali iende, yeye akakimbilia mali na akachukua ile mali, akaenda akadanganyana ya kwamba Elisha ndiye amemtuma, kuna wageni wamekuja, na akaitisha mali akapewa, akaenda nayo akaficha, kisha akasimama mbele ya Elisha na kumdanganya hakuna mali imetoka. Bwana asifiwe. Akawa na njaa ya mali. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo ndugu, nataka pia jambo moja tuwe makini sana nayo, ni kwamba tusiwe wa kupungwa macho na fedha ya dunia. Tujue kwamba yule anatushika mkono is able. Bwana asifiwe. Yeye ubariki hata mahali hakuna kitu anaweza leta. Bwana asifiwe. Hata mahali panaonekana ni kama pamekauka vipi, anaweza kufanya pamee kitu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusidharau, tusije tukaona fedha tukaiweka juu ya kazi ya Mungu au ya mambo ya Mwenyezi Mungu. Usije ukaona pesa ukaona inafaa nikimbilie pesa niache mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Ama fedha inafaa zaidi ya hii kazi nimepewa nifanye hapa. Bwana asifiwe. Wakati wote weka Mungu kwanza. Usiweke mali mbele, weka Mungu kwanza. Bwana apewe sifa. Sababu yeye ndio huleta hiyo mali. Yeye ndio huongezea na yeye hata ndio utoa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hebu shikilia Mungu. Wachana na hata watu kuonyesha wako na mali nyingi wamekuzingira. Usiwakimbilie, sababu wewe unajua nani yuko ndani yako. Bwana asifiwe. Na yule yuko ndani yako anaweza kupatia zaidi ya ile iko ndani ya wale watu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tusiwe watu wa kudevice uongo. Sababu unaweza ona labda hata kama ni mtumishi wa Mungu, labda kumeingia mtu fulani na watu waangalia wale ule fulani anaonekana ni mtu wa mali. Kuna mtu ameanza kumkimbilia kwake nyumbani ati amuombee ndiye apewe pesa. Bwana apewe sifa. Mambo ambayo unahaibisha kazi, sababu alipokuwa kanisani hakupitishwa chochote. Lakini umemfuata nyumbani akupatie unga na mengineyo. Bwana asifiwe. Acha nikuombee, tuache kuweka fedha mbele. Bwana asifiwe. Kuna wale hufanya hivyo mpaka wanakosa baraka za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kumbuka akiwa ndani yako hakuna jambo haizi atakupatia. Ikiwa alipatia 5,000 aliwalisha na hakukuwa na pesa ya kuwanunulia samaki na mikate, lakini aliwalisha watu 5,000, nini haizi kutendea? Bwana asifiwe. Gehazi akasimama mbele ya Elisha na kudanganyana, hakuenda mahali. Hebu tusikie vile Elisha alisema. Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ngoro yakwa ndĩgũthiĩte hamwe nawe. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio agarũrũkire oimĩte ngari-inĩ yake oke agũtunge, anga rĩu nĩyo hĩndĩ ya kwamũkĩra mbia na kwamũkĩra nguo na mĩgũnda ya mĩtamaiyũ na ya mĩthabibũ na mbũri na ndegwa na ndungata cia arũme ona cia andũ-a-nja. Tondũ ũcio mago macio ma Naamani megũtũũra makwĩgwatĩrĩire arĩ we ona rũciaro rwaku tene na tene. Nake Gehazi agĩkiuma hau mbere yake ena mago merũĩte o ta ira. Bwana asifiwe. Akamwambia, je, moyo wangu hukuenda na wewe hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele, naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Bwana asifiwe. Elisha akawa wa kumlaani Gehazi. Bwana apewe sifa. Elisha akalaani mtumishi wake Gehazi. Bwana apewe sifa. Sababu Gehazi alimdanganya na akaenda akachukua ile pesa ambayo yeye alikuwa amekataa, akasema hatutachukua chochote, wewe rudi na hizo pesa zako. Bwana asifiwe. Na sasa Elisha akawa wa kumlaani. Kumbuka Elisha alikuwa amepewa nguvu mara 2 ya Elijah. Bwana asifiwe. Alipokea double ile Elijah alikuwa nayo. Na Elijah alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa na nguvu zaidi. Bwana asifiwe. Na sasa Elisha alikuwa na nguvu mara 2 ya ile ya Elijah. Na wakati huu akimtizama mtumishi wake Gehazi akamlaani. Neno likatoka kwa kinywa chake, neno la kulaani Gehazi. Bwana asifiwe. Akamwambia, wewe utashikwa na ukoma huo wa Naamani, wewe na uzao wako hata milele. Bwana asifiwe.
Ndugu na dada, hebu tuchunge yale maneno yanatoka kwa vinywa vyetu tukiwa kama watumishi wa Mungu, hata ndani ya manyumba zetu. Bwana asifiwe. Ukiwa kama mtumishi wa Mungu, kabla kunena jambo, hebu elewa zaidi ni nini inatoka kwa kinywa chako. Bwana asifiwe. Tusio wa kunena kwa hasira hata kwa manyumba yetu, bwana na bibi yake. Sababu nimekasirishwa na bibi, nitamke jambo. Ama sababu bibi amekasirishwa na mume, atamke jambo wakati mume anatoka mlangoni. Bwana, sababu wengi waseme wakati yako hapo mbele yake. Bwana asifiwe. Ama mtoto ametenda jambo, utamke jambo. Ama kama mtoto, utamke jambo juu ya wazazi wako. Bwana apewe sifa. Sababu hujui ni nini umesema wakati huo. Bwana asifiwe. Unaweza sema jambo na ibaki ikikula familia, ama ibaki ikikula nyumba yako na usijue ni wewe ulinena. Bwana asifiwe. Kuna jambo hata wakati huu unaweza kuwa unang'ang'ana nayo kwa nyumba yako, na ukiangalia miaka iliyopita kuna kitu ulisema. Bwana asifiwe. Kuna ingine ndio nifanye kidogo. Pastor Joyce alinena. Sababu Bishop amependa kula nyama. Bwana asifiwe. Na kuna wakati alinena kitu kuhusu nyama, na wakati tulikuwa tunapitia jambo fulani akamkumbusha, unakumbuka ndio nitukane hizo nyama zikapotea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jambo lile linatoka ndani yetu, hebu tuchunge zaidi. Sababu wakati mmoja tunaweza kuwa tunajenga na wakati mwingine tunabomoa. Haleluya. Huyu ndugu ameambiwa na Elisha, wewe na uzao wako na watoto wako. Ni kusema kuna watu wamekuwa wakizaliwa from that day on, wana ukoma na sio ya kawaida. Ni ya kutokana na laana ya Elisha. Bwana asifiwe. Kuna nyumba ambao ukoma imekuwa ikienda kuingia. Ukoma inakemea na watu, wewe toka. Ukoma inasema Elisha ndiye alisema. Na inaingia kwa hiyo nina haki ya kuingia. Ndio na Elisha. Hii familia si hii damu ya Gehazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo iko hapo na haki, sababu tumekumbalishwa na Elisha. Bwana apewe sifa. Na unaona wengine wanatoka, nimekuona, ni mwingine haponi. Hujui nini imesemekana hapo mbeleni. Na ndio mara mingi hata tukikuja hapa mbele lazima tukataane na laana zote. Na uzuri ni kwamba damu ya Yesu hutuondolea. Bwana asifiwe. Hakuna laana ama jambo limesemekana juu ya maisha yako ambayo itabaki kama damu ya Yesu ikija na ikikuosha. Itaosha hiyo yote. Bwana asifiwe. Sababu aliposulubiwa tuliondolewa hiyo yote, ikiwa tu tutamkiri yeye. Bwana asifiwe. Ili jambo limesumbua familia yenu miaka nyingi, unakuja kwa Yesu, tunapatiwa suluhu rahisi sana. Bwana asifiwe. Tukikubali tunapokea uponyaji, laana inaondoka. Tukikataa tunakuwa kama Naama, tunarudi na ukoma wetu. Bwana asifiwe. Tujue ile njia tumepewa na Yesu ni rahisi. Ndugu na dada, tumpokee. Bwana asifiwe. Sababu hakuna kifungo juu ya mmoja wetu ikiwa Yesu yu upande wetu. Bwana asifiwe. Tutafika hapo kwa leo na Bwana wabariki.